Nilisikia rafiki yangu juzi moja hapa jana. Mjumbe mwenzangu rafiki yangu kutoka Pokot South. Anasema tulienda pale Ikulu tukakutana na rais. Ni kweli tulienda pale. Na tukaenda kama viongozi wa West Pokot pale. Na wakati tulikuwa pale kwanza yeye alisema ati alienda pale kutubu. Lakini tumwambia kutubu bado utachukuza mambo yako. Hata rais alimuuliza wewe unataka kushindana na mimi? Wewe ni mtu ya Azimio. Na juzi tu aje potea kwa akili za watu kwamba juzi tu hapa yeye alikuwa amesema kwamba yeye ataongoza mambo ya collection of signatures ndio tutoe hii serikali. Tutakubaliana na jibu kama huyo. Kwa sababu hiyo ni si asikitambu ni jana. Alafu leo sasa amesema sasa mimi niko ndani ya wapi? So lazima tuanze kuchunguza vizuri, tuangalie kwamba kama amesema ukweli ama ako na nia nyingine fiche. Kwa sababu unajua kuna wengine wako na tabia ambayo kazi yao ni kuingia kwa chama za watu na kukuja kwa kubomoa na kutoroka. So lazima pia tuchunguze kabisa, tuangalie kwamba kama ni kweli ameamua kukuja ama tu ako na lengo lingine. Na ndio tumesema kuja polepole, tuanze kukuangalia vizuri na tuone. Mimi nataka niseme kwamba kwa watu wetu wa UDA katika hii kaunti ya West Pokot, wasipotoshwe na watu ambao hawakuamini katika chama hii. Hiyo ndio nataka niwasihi tu, mimi kama coordinator ya viongozi wa UDA katika kaunti hii, mimi nataka niwaeleze kwamba viongozi wako imara na hii chama tutapanga na tutapangana. Hii mambo ya wengine kuja kusema ati wao watakuja kupanga hii chama, hiyo ni ndoto ya mchana. Hiyo haiwezekani. Kama tuko haitawezekana, sisi ndio tutapanga hii chama.